Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibu tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika kuku wa kuoka na vitunguu maji pamoja na hoho. Kama uja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Na mahitaji yetu ya leo, tuko na kijiko kikubwa cha curry powder, kijiko kimoja kikubwa uzile ama bizari ya pilau pamoja na pilipili manga. Hapa tuko na limau pamoja na chicken seasoning kijiko kidogo, vijiko viwili vya tandoori masala, lakini kama huna si lazima. Hapa niko na vijiko vidogo vya garam masala, vijiko viwili, unaweza kutumia kimoja, na kama huna pia si lazima. Nitatumia rangi ya chakula ya orange kidogo sana, maji robo kikombe pamoja na mafuta kupikia vijiko viwili, mtindi robo kikombe ama theluthi moja, na nimetumia kidonge cha supu, kinaweza kuwa cha kuku ama cha vegetables, kijiko kimoja kikubwa cha kitunguu thaumu pamoja na tangawizi. Na hapa tuko na kuku ambaye nimesha msafisha kilo moja, nimetumia sehemu ya mapaja na sehemu ya juu yake. Unaweza kutumia kuku wowote, si lazima awe sehemu hiyo. Nimeweka kitunguu thaumu, tangawizi na nitaweka chumvi kiasi, pamoja na spicy zote ambazo nilizitaja, spicy zote pamoja na mahitaji yote ambayo niliyataja. Changanya vizuri, hakikisha kuku wako kaenea vitu vyote, na muweke pembeni kwa muda wa dakika 30 akole viungo. Kama uko na muda zaidi, unaweza kumweka zaidi ya dakika 30, lakini kama huna muda, dakika 30 au hata 15 ni sawa. Na baada ya dakika 15 mpaka 30, au kama ulimweka zaidi ya dakika 30 ni sawa, lakini hakikisha unamweka kwenye friji na mchome kwa oven moto 180 kwa muda wa dakika 30. Kama hivi mnavyomuona, tayari kuku wetu ama kuku nimeshamtoa kwenye oven na tayari kwa steps nyingine. Nitamweka kuku kwenye chombo ambacho nitamuoka tena kwa muda wa dakika 10, lakini si lazima hii process ya kumuoka tena. Nimemtoa kwenye supu kwa sababu tutahitaji hii supu ama sosi kwa ajili ya kupikia baadaye. Unaweza kumweka pembeni kuku ama unaweza kumuoka tena kwa muda wa dakika 10 kama unataka awe crispy zaidi. Na hii sosi tutahitaji kwa ajili ya kupikia sosi nyingine. Hapa niko na tomato ama nyanya tatu za kiasi nimezikatakata, kitunguu maji kimoja nimekikatakata, pamoja na hoho nimetumia rangi tatu kama mnavyoona. Na saga huo mchanganyiko upate paste kama hii hapa bila ya kuweka maji. Unaweza kuongeza vitu hivi ambavyo nimetaja kupata paste nyingi zaidi. Hapa niko na viazi, si lazima kuweka viazi, lakini kama unapenda unaweza kuweka. Hapa niko na hoho zaidi pamoja na vitunguu maji ambavyo nimevikata vikubwa vikubwa. Na hapa niko na majani ya thyme pamoja na oregano. Kwa Kiswahili haya majani sijui tunayaita vipi, lakini yana mfanano na zaatari. Na hapa tuko na sosi ama supu yetu ambayo ilibaki kwenye kuku. Kwenye sufuria weka mafuta ya kupikia kiasi ya kijiko kimoja, na ukaange viazi ambavyo ulivikatakata kwa muda wa dakika 3 moto wa kiasi. Hutaki viazi vyako viwive sana ama viwive vyote, kwa hiyo vikaange kwa muda wa dakika 3. Na baada hapo weka mchanganyiko wa nyanya pamoja na supu ama sosi ya kuku. Ili nyanya ziwive vizuri zinahitaji chumvi, lakini hatukuweka kwa sababu sosi ama supu ya kuku ambayo ilibaki ilikuwa na chumvi ya kutosha. Pika sosi yako kwa muda wa dakika nyingine 3 mpaka 5 kwa moto wa kiasi.
Kama nilivyosema mwanzoni, unaweza kufanya sosi nyingi kama utapenda kuku wako awe na sosi nyingi. Kwa hiyo muda wa kupika sosi yako itategemea na wingi wake. Kama utafatiza kama vipimo nilivyofanya mimi, basi dakika tatu mpaka tano zinatosha kupika sosi yako na ikawiva kiasi. Na baada ya hapo, basi ipo tayari kuendelea na steps nyingine. Na tayari sosi yetu ipo ready kwa ajili ya kufanya ama kuendelea na step ya mwisho pamoja na kuku wetu ambaye tulimrudisha kwenye oven kwa muda wa dakika 10, kitu ambacho nilisema si lazima. Unaweza kutumia sufuria hii kuendelea na steps ambazo zimebaki kama utapenda, lakini mie leo nilikuwa na tray mpya, nikawa na hamu ya kuitumia, kwa hiyo nitaweka kwenye tray ama nitaweka kwenye chombo chengine, lakini unaweza kutumia sufuria hiyo hiyo ambayo ulipikia sosi yako. Weka kuku ama mweneze ama mpange kuku vizuri pamoja na siagi kijiko kimoja. Panga ama weka kitunguu maji ambacho ulikikata kikubwa kikubwa pamoja na hoho, zipangilie vizuri. Kama utapenda unaweza kukata tomato ama nyanya ukaweka pia, lakini si lazima. Na mwisho kabisa nitaweka majani yetu ya thyme pamoja na oregano ambayo yatakwenda kuweka harufu nzuri sana kwenye kuku wetu. Funika vizuri ili harufu isitoke na vegetables zetu zisiwive sana, na umrudishe kwenye oven kwa muda wa dakika 10 tu na si zaidi. Na baada hapo mtowe, unaweza kupakaza ama kubrush siagi juu, si lazima, lakini kama utapenda kwa ladha zaidi unaweza kuweka ama kupakaza siagi. Na kama hupo tayari kusavu, basi mfunike na foil ama mfunike kwa mfuniko wake kama tray iko na mfuniko kwa muda wote ambao utamuacha, ili kuku asikauke. Na baada hapo kuku wako atakuwa tayari kusavu. Unaweza kusavu na wali ama mkate. Mimi nimesavu na Turkish bread ambayo itakuwa ni video yetu inayofuata inshallah. Please usiwache kusubscribe kwenye channel yangu ili nitakapoweka hiyo video uwe wa kwanza kuiona. Subscribe kwenye channel yangu na uguse kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili upate hiyo habari. Asanteni sana kwa kuangalia na tukutane tena kwenye video nyingine.